Waziri wa elimu Ezekiel Machogo ametoa onyo kali kwa wakuu wa shule dhidi ya kuwapandishia karo wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza mwakani. Akizungumza katika shule ya Lenana wakati wa kutolewa kwa utaratibu wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024, Machogo alisisitiza kuwa nyongeza zozote za karo ambazo hazijaidhinishwa hazitakubaliwa, haswa kutokana na changamoto za kifedha ambazo wazazi wanazikabili kwa sasa. Waziri pia alitangaza kuwa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza inaweza kupatikana kwa kutembelea tovuti rasmi ya Wizara ya Elimu ya www.education.go.ke au www.kemis.education.go.ke. Tarehe ya kuripoti kwa wanafunzi wote wa kidato cha kwanza ni Januari 15 mwaka 2024. Information will come. So kindly ensure that each and every school. Yeah, because we know what is happening. Even the parents are undergoing difficult financial challenges, and therefore, unless they express approval from my office, which again is not going to be there. We have said education should be accessible to us all, including the children who come.